ascolta, se lo vuoi fare la papa, la fa. Sasa wewe ulitoa mtu ukamtuma kazi, anaenda bunge ama anaenda Nairobi, usimama tu baba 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 yako kwa nyumbani, ukampiga simu ukamwongelesha, hata ukija anaishi namna gani, lakini unakimbia nyuma ya mtu mwingine, hata kukusalamia ni shida. Wacha kukuna wewe. Sasa leo tuko na mtu ako na sisi hapa, na tunajua sisi tulioko hapa, tuko hapa kwa ajili tunapenda Ruto. Sisi tuko na mabibi ya kupenda, lakini tunajua Ruto na sisi tumeshirikiana kwa ajili ya mahitaji zetu na kwa ajili ya kupeleka Kenya mbele. Hatuna uhusiano wengine, mimi uhusiano na Ruto yangu hakuna urafiki, by the way. I'm not his friend, by the way. I only like his work. Na tunajua anataka nini kufanya for the people of Wajir and the people I represent. Hii maneno mnasema ID, citizenship, ile birth certificate registrations, ni kweli ni Wajir East na Habaswine ndio ilikuwa nayo. Lakini mimi nilikuwa ODM MP wakati nimechaguliwa 2017. 2018 nilienda kwa ofisi yake, labda yeye hakumbuki. Nikasema watu wangu wanasafiri 200 kilometers to get a certificate. Akaongea na ule mtu wa registration na in the next 1 week nikapata ofisa akapelekwa drift. Sasa hii hapo drift. Ile kazi tunapewa ya kupigwa kura, si ya kukimbia na kusaidiana na watu wengine, sijui wanafanya nao. Hiyo ni kusaidia watu wetu. So kesho tunaenda mahali mingi, anikabrina ile kitu mnamwambia makamu wa rais sahihi, tutakuja na yeye hapa, tutawasomea na tutatii sahihi mkiwaona. Na bado ile amesema 100 days, mimi sasa kama mwakilisha hapa nitakuja nitasema 100 days ndio hii, 6 months ndio hii, 1 year ndio hii, hata tutaweka kwa boti ndio tujue ile wanataka makamu wa rais. Lakini ولا قرار ديب معك ان انا راح اتوقف في كروه هبل دور ولا ايه كروه ضد الذي شيء انا تطوع سكالي مناسكي ان وقت ني وانا انجي سي بيوغوز صوت فداليني الا كورا تنعومبا هبا ساهي كورا يا ويدا الا يجي نستعومبا مبوز نحن مشكور Thank you, my brother. Karim. Ada tu macam tu, ini semua kalau dah nak raba county line of sana lah juga.